Mtazamaji wangu, ni kweli huenda kuna mambo unapitia. Matatizo, magonjwa, shida, kukosa pesa, kazi hauna, watu wamekutoroka, marafiki hawataki kuhusiana na wewe tena, mandugu na madada wamekukataa, hata wengine mmekataliwa na wazazi kwa kukosa kitu. Nimekuja kukupa neno la tumaini ya kwamba usikate tamaa. Our God is always faithful. Mzazi wako saa zingine anaweza kosa kuwa faithful kwako. Anaweza kukukataa. Even your brothers and your sisters and your uncle and aunt and any other relative. But God will always remain faithful into your life. Continue trusting in Him. Endelea kumuamini. Endelea kuamini Mungu. Endelea kumtumainia. Endelea kumtafuta usiku na mchana. Never ever say you are given. Never usiwahi sema sitaomba tena. Continue praying. Never ever say that I will never pray. Continue praying. Wapendwa, mbinguni hakuna dustbin ya maombi. Mbinguni hakuna mahali ya kwamba wanatupa maombi. Hapana. Kila ombi ambalo unawasilisha mbele ya Mungu, itakapofika ile wakati wa kujibiwa, Mungu atakujibu. Utajibiwa. Aki, wacha kulia, panguza machozi, tafadhali. Anza kucheka, hata kama haujajibiwa, hata kama uko pale kwa kitanda, mtu wako ako pale, ako ICU, unashindwa utaanzia wapi, marafiki zako wamekukataa. Please, please, panguza machozi, because God is going to do something into your life. Never give up. Never, ever give up. In life, never give up. Mimi ninaweza kukataa, ninaweza jifanya ninakupenda. Your parents, your aunt, your whatever, wanaweza jifanya wanakupenda kwa sababu uko na kitu leo. But tomorrow, when everything will be out, watakukataa. Lakini Mungu atazidi kukua pamoja na wewe. Kwa hivyo tafadhali, wacha tuzidi kumtazamia Bwana. Never ever give up into your life. Never. Hata kama watakuambia, sijui kuja tuende wapi, watakufanya nini na nini, na kuambia usiwafuate, wewe baki kwa Mungu. Naye Mungu atatenda jambo kuu kwenye maisha yako. Be blessed. I love you so much.